Wajuzi wamekunywa pombe, wanalala chini ya kitanda, mama analala juu ya kitanda. Hapo iko boma kweli? Hapo iko boma? Singaribu tuangamie. Sasa mimi mnajua kazi yangu ile mlinipatia. Mkichagua huyu rais, mliona jina yangu hapo? Na picha. Mliona ama mkuona? Si mlinipatia kazi ya kumsaidia huyu rais na kumchupa na kumlinda. Hiyo ndio kazi yangu. Na kazi ya huyu rais ikiharibika, mtu ya kuulizwa ni mimi. Tumekubaliana? Nyinyi kazi yenu ni maombi. Muache pombe, murudi kwa shamba, mbolea iko sawa sawa, muzalishe chakula, tumusaidie huyu rais. Muko tayari? Muko tayari? Mimi nimeshukuru sana sana sana, na mimi nitarudi. Nilikuwa nimesema niko na maneno na nyinyi. Na mimi nataka nikuje tuongee mambo jioni jioni mambo yetu. Mnataka ya jioni ama ya mchana? Mnataka ya jioni ama ya mchana? So nirudi nikiwa peke yangu. Unajua kuna mambo mengine yatutaki hata rais ajue. So unajua kuna mambo ya nyumbani. Ile rais unajua ni wa juu sana pale juu. Sasa huku chini iko mambo yetu. So mimi nitarudi hivi karibuni. Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya.